Hata Zambia, juzi. President huko anaitwa Lungu. Yeye ni president, sitting president. Na mamlaka yote. Ako kwa ballot. Lakini wananchi wa Zambia wakaamua, hata ukiwa president, bei ya chakula imeenda juu, mafuta imeenda juu, ufisadi umezidi, nini imefanyika, watu wanahangaika, vijana wamekosa kazi kule Zambia. Madeni mazito mazito yanakumba Zambia. Wameweka mortgage ya taifa hilo kwa taifa zingine. Yeye akiwa president, wana Zambia wakapiga kura, wakasema sisi wenyewe tunajiokoa. Hata ukiwa president na unataka round nyingine, term nyingine, tunakuambia la, kwa sababu tumechoka. Wananchi walipata ushindi ama hawakupata? Si umebadilisha? Si wanako na rais yao? Sasa hapa mtu asitudanganye ati kwamba kwa sababu kuna mambo ya hiyo ati watamaliza.